Thank you. Kwanza kabisa nianze kwa kumtambua na kumwenzi gavana wa Nandi rafiki yangu Bwana Sang. Kisha nimtambue mbunge wa hapa Bwana Wilson Kogo. Pia niwatambue wasomi ambao wako hapa, kwa kuwa hii ni siku ambayo tunaipa kipaumbele masomo. Kuna maprofesa wengi, Profesa Misoi wa chuo hiki cha Koitalel, pamoja na Profesa Ngala, Profesa Mayo, rafiki yangu Daktari Riechi, na wasomi wengi ambao wameungana nasi hii leo kwa minajili ya kusherehekea wanafunzi na walimu ambao kwa juhudi zisizopingika wamedhihirisha kwamba atafutaye hakosi, akikosa keshapata. Vivyo hivyo nachukua fursa hii kuwatambua wafanyikazi katika viwango mbalimbali za taasisi na asasi za serikali. Vile vile na watambua viongozi wa walimu katika shule za msingi na shule za upili, na vile vile kuwatambua wazazi na wanafunzi ambao wamekuja hapa kwa minajili ya kushiriki katika sherehe hizi ambazo tayari zimefana ndugu Kogo. Jinsi walivyonena walionitangulia katika kusema, si sehemu nyingi za uwakilishi bungeni ambazo zimechukua nafasi na kufanya juhudi ya kuwa na sherehe kama hizi. Kwa hivyo ni jambo la busara kukushukuru na kukupongeza Daktari Kogo kwa juhudi ambazo umezifanya kuhakikisha kwamba vijana hawa ambao wataitumikia taifa hili la Kenya katika siku za usoni tumewashabikia, na sio kuwashabikia tu, pia kuwapongeza. Si mara yangu ya kwanza kuwa katika sehemu hizi. Wale ambao ni wanahistoria akiwemo rafiki yangu Profesa Mayo atakumbuka ya kwamba tulikuwa katika chuo kikuu cha Baraton tukizungumza na kuhamasisha wanafunzi pale. Katika sherehe hizo tulisema tena na tena, kila mneneji, ya kwamba hakuna kitu ambacho ni muhimu na linalostahili kupewa kipaumbele kama elimu. Asante sana kwa kushiriki tena Profesa Mayo. Mwaka jana mwalimu mkuu katika shule ya Kapsabet alinialika pamoja na wengine kuhamasisha wanafunzi. Tukazungumza na wanafunzi hao. Wanafunzi hao wakaahidi hadharani ya kwamba watahakikisha ya kwamba wamefanya mtihani na ya kwamba watafaulu katika mtihani, na ni jambo la kupongeza na kujivunia ya kwamba kijana wa kwanza katika taifa la Kenya alikuwa ni mwanafunzi wa shule ya Kapsabet. Ni jambo la kujivunia. Tayari nimezungumza na rafiki yangu mbunge Daktari Kogo, na amenieleza ya kwamba takwimu zinaonyesha kwamba kuna shule zisizopungua 150 za msingi. na shule hizo yeye pamoja na wengine anazishughulikia. Vile vile amenieleza ya kwamba kuna shule za upili zisizopungua 50 na shule hizo pia zinashughulikiwa na zimewakilishwa katika hafla hii, hafla ambayo tayari nimesema imefana mno. Lakini swali mama ambalo lazima tuliulize katika hafla kama hii ni kwa nini sote tumemiminika hapa? Kwa nini tumekuja hapa? Wengi wamenena, nimewasikiza kwa makini. Nimemsikiza mwalimu mkuu wa chuo kikuu cha Koitalel alipoasisi unenaji hapa, akatueleza kwa kina na kinagaubaga ya kwamba umuhimu wa elimu ni kuwanoa vijana ili vijana wao hao wawe ni vijana ambao watashiriki katika maendeleo ya taifa yao. Na si yetu mwenzetu kutoka katika pwani ya Kenya alipopewa fursa, Profesa Ngala akatukumbusha yeye pia akiwa kijana barubaru alipata nafasi kama hii, akawasikiza wanenaji ambao walinena siku hizo, akahamasishwa. Na wengine pia wamenena. Kwa hivyo kwa wanafunzi ambao mmekuja hapa hii leo, jukumu letu ni kuwakumbusheni ya kwamba mtaka cha uvunguni sharti ya iname. Na vitu ambavyo tunavitafuta uvunguni sio sapata ya kuvaa, la hasha. Tunavyovitafuta huku ni maisha ya baadaye. Nyote ambao mko hapa umewasikiza viongozi mbalimbali. Kuna maprofesa pale. Mtu haazaliwi akiwa profesa, la hasha. Wanazaliwa wakiwa kama nyinyi tu, lakini wanafanya maamuzi ya kina ya kwamba katika siku za usoni nitahakikisha kwamba nitaboresha maisha yangu. Vijana ambao wako katika shule ya msingi hii leo mmetembea na kuvuka mabarabara kuingia katika chuo kikuu cha Koitalel Samuel, lakini kufika hapa ili uwe mwanafunzi hapa sio kuvuka mabarabara, la hasha. Ili uwe mwanafunzi katika chuo kikuu hapa, utatoka katika shule ya msingi, utahiniwe, upite mtihani huo, uende katika shule ya upili, utahiniwe, ufaulu katika viwango vya ubora vya juu ili uingie katika chuo kikuu cha Koitalel au chuo kikuu cha Baraton au chuo kikuu chochote katika taifa hili au katika mataifa mengine. Na jambo hilo linahitaji uamue mapema tu, mapema ya kwamba utajinyima, na kujinyima huko ndio itakupa fursa ya kuhakikisha kwamba ukitahiniwa una uwezo wa kupita mtihani. Umejua Waswahili husema mcheza kwao hutuzwa. Hii leo tumewatuza wanafunzi ambao walitahiniwa mwaka jana, waliocheza mwaka jana, na waliocheza vizuri ndio tumewatunuku hii leo. Nyinyi mlio hapa mjiulize mwaka kesho. Wanafunzi wa shule mbalimbali, ziwe ni shule za msingi, je, mkitahiniwa mtapita? wale ambao wako katika shule za upili, mkitahiniwa mtapita, na mkipita mtapita katika viwango vya ubora ambavyo vitawezesha ili msajiliwe katika vyuo vikuu hivi kama Koitalel, ambapo tumemiminika sote kwa minajili ya hafla hii ya kuwatunuku wenzenu. Hilo ndilo swali mama ambalo lazima tuliulize na tulijibu. Wazazi wenu ambao wako hapa, tayari tumekaa kwa masaa 4 tukitumbuizwa, tukisikiza hotuba mbalimbali za kuhamasisha, lakini lazima mjiulize, wanafunzi, wazazi hawa ambao wanajinyima kwa ukulima, wanajinyima wakifanya kazi mbalimbali, je, ni kitu kipi au vitu vipi mtakaoweletea katika siku za usoni? Wengi ambao wamekaa huku, wawe ni walimu wakuu, wao ni walimu, wawe ni maprofesa, wawe ni wanasiasa, hawa ni tayari watu ambao wamefika viwango vyao na wametimiza yale ambao yalikuwa wanawalenga au wanawalenga wao. Je, nyinyi katika miaka 20 zijazo mtakuwa wapi? Waswahili wanasema, asiyetembea ufikiria mamake ndiye mpishi bora. Lakini unapotembea unatambua ya kwamba kuna wapishi bora wengi tu. Hii leo tumekuja hapa kuwatunuku kama wenzetu ambao wametoka katika sehemu hii ya uwakilishi bunge, lakini lazima mkumbuke ya kwamba mnashindana na Wakenya wengine. Kwa hivyo viwango vyenu vya ubora lazima viwe viwango vya kitaifa. Na mshindani na Wakenya peke yake, mnashindana na Waganda, mnashindana na Watanganyika au Watanzania katika jumuiya ya Afrika Mashariki, mnashindana na Wanyarwanda na Warundi, mnashindana na wenzetu kutoka katika bara la Afrika. Kwa hivyo kilichoko ni lazima mjiulize, je, viwango vyenu vya ubora ni viwango ambavyo ni vya kimataifa? Kauli mbiu ya hafla hii ni elimu ya kimataifa. Kwa hivyo tunapojipiga vifua hapa, ni vizuri tujipige vifua, lakini tukumbuke na tukumbushwe, na tayari tumewakumbusheni ya kwamba mashindano ambayo tuliko ndani yake sio mbio za masafa mafupi, ni mbio za masafa marefu. Tukumbuke ya kwamba kuna wengi ambao watachoka barabarani. Kuna vitu vingi tu ambavyo vitawashawishi. Kuna wengi ambao msipojihadhari, kuna papa na manyangumi. Kwa wale ambao ni wasichana, kuna papa na manyangumi ambao lengo lenu ni kuwatumbukiza katika mapenzi ya awali. Sijui Bwana Kogo ulichagua tarehe hii ukijua ni siku ya wapendanao, kwa kuwa siku hii ni siku ya wapendanao. Kitu ambacho tutawakumbusheni ni ya kwamba katika maisha kuna wakati wa kuwa mwanafunzi, na wakati huo wa kuwa mwanafunzi, ikiwa wewe ni mwanafunzi katika shule ya msingi, kuwa mwanafunzi bora. Ukihitimu ukienda katika shule ya upili, kuwa mwanafunzi bora. Ukihitimu ukienda katika chuo kikuu, kuwa mwanafunzi bora. Maisha ina viwango vyake. Kwa hivyo ukitaka kukimbia mbio ambazo huziwezi, utalemazwa. Na tayari wenzetu kutoka katika idara ya elimu wametuonya ya kwamba lazima tujihadhari na wale ambao wanatuingiza katika mambo ambayo itatutoa katika mkondo ambao ni sawa, mkondo wa kujinoa kupitia kwa elimu ili uisaidie taifa lako la Kenya. Vijana wa kiume pia nimeambiwa, nikinongonezewa, ya kwamba kuna vijana wengi tu ambao wakiwaona wenzetu ambao wanaendesha bodaboda, ni wengi tu. Wengi wenu mnatoroka shuleni mkisema ya kwamba wacha nipate Porsche ya kila siku. Ni sawa hivyo, kuna wengine ambao wamefanya maamuzi hayo. Lakini jambo la muhimu ni ya kwamba lazima muhakikishe ya kwamba hata ukiendesha bodaboda uwe na degree yako, uwe na cheti chako. Hilo ndilo jambo ambalo tumekuja hii leo kukumbushana. Wazazi ambao mmekuja hapa, ninajua mmejinyima, jinyimeni tena na tena, kwa kuwa jukumu lenu ni kuhakikisha kwamba vijana hawa watawafaa nyinyi na watatafaa taifa letu la Kenya. Walimu ambao mko hapa, umejua azama zile, wengi mtakumbuka, walimu walikuwa ni watu ambao walikuwa wanaheshimiwa sana. Siku hizi kama taifa hatuwaheshimu walimu. Siku hizi kama taifa tunawakemea walimu tu. Hata mbele ya wanafunzi wao tunawaheshimu. Wanaowakemea bila sababu, labda macho yao itafunguka. Tunawaombea, tena ni maombi mazito ya kujinyima chakula. Nimesema mengi kwa lugha ya Kiswahili kwa minajili ya kuwafaa wazazi na wale wengine ambao si weledi katika lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo nitazungumza kwa ufupi tu katika lugha ya Kiingereza, nikisisitiza yale ambao nimesema na vile vile kuhamasisha vijana ambao ndio tunawalenga katika hafla hii.